asal di sana, Nengkare. Bapak-bapak, skopu. Skopu itu wajibu ini. Skopu itu kutoka kulenani. Skopu ingine. Pastor Stearns, uyo mekuja siku ya leo. Ndugu yangu, rafiki yangu, gavana wetu wajibu ili ya wasindishu. Viongozi wote walio hapa, unamo kani mkositani. Mama wetu kutoka Turkana, Merlek, miyalikuwa rafiki ya mzee sana. Mama wetu mzazi, na watoto, na marafiki. Walio toka sehemu mbalimbali, na watu wote wa Kapseret, majirani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu kila mtu ainue mikono, Bwana Yesu asifiwe. Hata wenye waende kanisa wainue mikono na muende kanisa. Yangu yatakuwa machache sana kwa sababu tulisema jana tunataka ikifika by saa 8 tukue tumelaza mzee wetu kwa safari yake ya mwisho kwa heshima, kwa sababu tunajua sisi zote tumekuwa hapa kuanzia juzi, tumesema pole, tumelia sisi zote, tumetoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kazi mingi amefanya. Lakini nataka nianze kwanza kwa kanisa takatifu. Bishop wetu, nataka nichukue nafasi hii kurudisha shukrani kubwa sana, kwa sababu wakati tulipoteza mzee wetu nilikupigia simu na nikakuomba, nikasema tufanye iwe Jumatatu na ukakubaliana na sisi, na pia tukakuomba tufanye ibada jana hapa nyumbani, tufunge makanisa zetu zote hapa ili tukuje tupate mahubiri na neno la Mwenyezi Mungu jana hapa nyumbani, na kila kitu tulioomba mlitukubalia. Mimi nataka niseme asante sana kwa sababu ya hiyo heshima kubwa kwa mwenda zake mzee wetu Jeremia. Watu wengi najua wanajiuliza maswali. Nimekuwa hapa juzi na jana na nimesema historia yangu na huyu mzee, na pia nitarudia kidogo ili watu wengine waelewe. Mimi nilijua huyu mzee mwaka wa I think 2007, lakini hatukuwa karibu naye sana. Lakini mwaka wa 2010 ndio tulijuana na huyu mzee kwa karibu, na tukawa marafiki. Na Biblia inasema heri mwenye moyo safi, maana atamwona Mungu. Huyu mimi naweza kuhakikishia kwamba ako na roho safi sana huyu mzee. Na tulipata kupendana na yeye kwa sababu pia hata mimi roho yangu sio mbaya sana, lakini niko karibu na huyu mzee. Na wakati niliwania kiti hapa, kwa wazee wengi wa sehemu hii, na sio makosa, walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana, kwa sababu mimi wakati niliwania kiti eneo hili sikukuwa na jamii, sikukuwa na mali pa kuishi. Lakini wakati tuliongea na huyu mzee na akaona taratibu na kazi nilianza kufanya, akawa na imani kwangu sana, na alitembea kwa manyumba ya wazee wenzake, akaniombea kura, akanijodusi. Unajua sio lazima sisi kutembea, ukikutana na mzee fulani asikudanganye huyo wachana naye. Ukifika mahali fulani kana namna hii. So huyu mzee mimi nataka nisimame nikisema kwa miaka 10 ama 9 tumekuwa marafiki na yeye, ni mzee wa kweli. Amenipatia mawaidha mingi. Ameniamrisha enda ujenge kanisa kule, enda ujenge kanisa ile, enda usaidie mzee fulani. Mimi nataka niseme leo tumepoteza mtu, ama tutasherekea kwa heshima sana, kwa sababu yeye ni mtu amekuwa na historia mrefu sana. Na jana nilifurahi sana kwa mahubiri ya jana, wakati Reverend alitubiria akatuambia hii video yote tuko nayo dunia hii, hii dunia sisi wote ni temporary. Sisi wote ni temporary. So mkae mkijua hii kazi yote tunafanya ni temporary. So mjipange kwa ile ingine ya mbinguni. Na ndio mimi naomba Mungu sana apate kutusaidia ili tupate kukiri neno la Mwenyezi Mungu.
huyu Jeremia alikuwa mtu ana chuki. Mwisho aliniambia hapa nyumbani wakati nje mkakuta baadaye akaniambia sasa hii maneno ya corona ikiisha nataka wewe unifanyie kazi kwa kanisa ya Tuye Bay before ukuje kwa Ilebel. Hiyo kanisa ya Tuye Bay ujienda na nikamwambia mzee hiyo tutatimiza. So nilikasema jana hiyo tutafanya vile tulisema ili tumalize kazi hiyo yake na upenya wako afurahi. Na ya mwisho kwa maendeleo alikuwa ameniomba nijenge primary school eneo hili hapa katikati kwa sababu primary school zetu ziko mbali. Na nilikuwa nimekataa kuanza mashule mpya. Lakini tulikuwa tumekubaliana na jana ninaongea na wenye wanahusika na washatuma proposal tutajenga primary school hapa. Yenye ita watoto wa eneo hili wote wataenda shule hiyo. Na hiyo shule tunaenda kutaja kwa jina lake ili apate legacy nzuri. Mama ya mwana leke jang mja de jikicho mama nanyo muche missing awo ngo ya mu kongye te ay kabit ngala yu ko wajam awe de uji tepte mja de jin kongoy mu kiri bagui awo yu bet tabrane bet tablet na bagui ya miss kongoy ko balawu jikitol kongoy ko bajitol kongoy ko bakaniset kongoy ko gengalal ago ge ko ashine ngalek somo kangwan ke ayo guno ta ko gumwa ameja le ji tukun na migai ko ngoi missing age ga ko mi ga besa kut ka gu ti le mi korona lagi ni ga meja le ja ane ko mami ngale ga korona ni ga si ga tukun ni tukun ngale ga korona ko ni ori ke olia olia ko korona tai mi ani jesu. Aku nak buat, aku meloi curi dapat kerja. Ia sih, mungkin kita nyuru. Ia sih, ini nyitu putih boleh korona. Moyan ke subik cok. Agar meja mui wak, aku yang nua, ugen nu. Aku termasuk kita kalah nyu, kalah juga tulah mu NPA. Sugiir kecungen, gila gila di mas. Lagi ni, kau yang lagi awal ni, butuh yang wari wak memikir dan damas. Mana nampak je? Mana? Mungkin lagi tu. Awak yang given distance, ibunya ibunya laki ni, korang naik ni kumbening, boleh mahu itu awi ini lagi betul nak buat, tapi ni korang tunggu lagi kan, urip dia kerja di jauh ni beres, agak naik, laki ni, awak yang dia tu, korang, si mau kau mana, dia kerja ni set, aku tak korang, si tenggelar korang takkan tu kul, laki ni kan ni set kaya, that's why mimi. Inakubaliana na rafiki yangu Makufuli. Mimi nimesimama na nitasimama na Makufuli. Kwa sababu Makufuli ndiye anaelewa ya kwamba katika eneo ya Afrika haijafika mahali unaweza funga kazi ama uambie watu ati msimamishe makazi zenu zote. Afrika kuna janga kubwa, kuna watu hawana chakula, kuna watu hawana namna. Na ndio mimi ninasema kwa hii ya corona na niliwaambia mapema. Na nilisema mapema sana bisho. Na uangalie clips zangu. Nilisema hii corona ukora ndio kubwa kushinda corona. Na ukiona mtu yote mwenye ana support hii mambo ya corona, either yeye ni mwizi wa kensa ama kuna channel pesa inafika kwake. Ukisikia mtu yote anajaza mdomo, "Oh mchungane, manamba zimeenda juu." Wewe na kagwe na hawa corona wengine mko kwa line moja. Sasa mimi nataka niambie wa Kenya, mrudi mfanye kazi zenu. Hao wanafiki kwa hisi wa corona hawawezi kuwaletea chakula kwa nyumba zenu, hawawezi kuwasaidia. Wanapora mali ya Kenya wakitumia jina ya corona. Si ati corona haiko pase, corona iko lakini ni kidogo, lakini wakora ndio wakubwa na wengi. Sio kama tunaelewana. So mwende mfanya kazi, msirudi nyo kusema ati yo, tunakaa kwa manyumba sijui corona. Kuna corona yo ni fake, ni watapeli. Ndio niamushe viongozi walio hapa. Sili kutaka leo kuongea kuhusu siasa, lakini huyu mzee alikuwa mtu menta wa siasa. Nilisikia rafiki yangu, nilikuwa nafikiria ni mungwana ako na akili, yule waziri Tobiko akiita naibu wa rais karani. Mimi nataka niambie Tobiko, sisi tukiwa wafugaji
tukiwa wafugaji, na unaelewa kenye nasema, tunakuwanga na heshima sana. Lakini kama eneo ya Masaini kwa jumla, wewe ni mrefu sana, unasapewa kazi kusimamia wafugaji, mimi nataka niambie Masai wenzangu mtoe watoto wengine. Kama unaweza ita deputy president, wewe ni karani, inamaanisha wewe tumbiko ni una heshima. Ukifuata historia ya wafugaji, tuko na heshima kubwa sana. Mama yenyewe ndio bisho kwa mungu wa ule ulive mimi. Mama ya wengine ska gutese na sasa hivi lakini wenyewe yoga. Tuko na viongozi wengi hapa. Na kwa sababu ninajua hawa viongozi wote waliongea kuanzia juzi, tumeongea mambo mingi sana hapa. Nataka MCS wote waliofika wakuja hapa. Na wale pia wanaomba viketi wa MCS wakuja hapa.